Tamaji ni saa 10 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 9 kamili Afrika Kati. Ndio mwanzo huu kusoma shina la upeo. Jina langu ni Emmanuel Terer. Tamba na mikadi tama tufike tamati, lakini tuanze na taarifa kuhusiana na maombi ya taifa. Rais Uhuru Kenyatta leo ameongoza taifa katika maombi ambayo yamefanyika katika ikulu ya Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza maombi ambayo alihudhuriwa na viongozi wa makanisa.